must be a true worshipper. Like, ni mtumishi wa Mungu mkulima. Ni mtumishi wa Mungu mwalimu. Ni mtumishi wa Mungu mchungaji. Chapo la pili ni mtu hodari. Atua mapera. Lazima awe mtu hodari. Na sifa ya tatu, tunaona hapo ikitajwa kwamba Mungu ni pamoja naye. Tofauti yake na watu wengine si elimu yake, tofauti yake na watu wengine si urefu na ufupi, tofauti yake na watu wengine si nguo anazovalia. Hapana, ni kwamba anatembea na uwepo wa Mungu. Na napenda sifa hiyo sana. This man walks with the presence of God. Yeye anatembea na Mungu. Huyu ni mtu wa Mungu na anatembea na Mungu. Nimependa sifa hiyo kabisa. Yakobo, this man walks in the presence of God. Na kiwa alichaguliwa kusimama na kiongozi outside. Unaposimama na kiongozi wako, usije na ukavukavu wako. Usikuje na ile tunaita nini? Lukewarmness. usikuje na ukavukavu. Mtu anayetembea na Mungu inakaa ametafuta ujazo wa roho. Na kama hujajazwa, tafuta kujazwa katika jina la Yesu. Kama hujafikia kukua kiroho, omba Mungu na ufanye bidii. At least maisha yako ya kiroho ikue. Ili unapofanyika mchukua silaha, huleti katika viongozi ukavu ukafu. Na lukewarmness, unaleta uwepo wa Mungu. Maana wewe unatembea na uwepo wa Mungu, mimi natembea kwa uwepo wa Mungu. Sasa tukija pamoja tunaleta Mungu mwingi sana hapo. Kama hiyo ni Kiswahili kizuri. Oh, blessed be the name of the Lord. Amen. We walk with God. Na sifa ya nne inasema yeye hunena kwa busara. Atua mabaya si mtu wa kuropokwa na maneno. Atua mabaya haropokwi na maneno. Ananena kwa busara. Anajua neno gani la kusema na gani la kufanya nini la kubakia. Atua mabaya anaongea kwa busara. Napenda kitabu hiki cha Waefeso mlango wa 4 aya yake 29. Inasema kwa Kiingereza, let no unwholesome talk come out of your mouth, but only that which is useful and beneficial to those in need. Yani, neno lolote lisilo la faida, lisilo na umuhimu, lisitoke kinywani mwako, bali lile ambalo ni la muhimu na lenye kuleta faida kwa wale wanaohusikia, hivi kwamba neno lako litawajenga, litawainua. Atu ama biara, anakuwa ni mtu ananena kwa busara. Na ni vizuri Mungu atusaidie unaponena. Nena tu yale ya faida, nena tu yale ya kujenga. Usitumike na ibilisi kuleta maneno ya kushusha, kuleta maneno ya kufanya nini? Ya kukatisha tamaa. Kunena maneno ya kuvunja wengine moyo. Hujaitwa kwa huduma hiyo. Huduma uliyoitiwa ni ya kujenga, ni ya kuimarisha, ni kujenga wengine, ni kuleta manufaa katika maisha yao ili wanufaike sana. Mchukua silaha wa kweli ananena kwa busara. Na baadaye, baada ya sifa hizo nne kuletwa, sina haja ya kuongea hii kingine ya tano inaonekana hapo, that he was handsome. Handsome. Maana wanaume hawakuwagi beautiful, they are handsome. Ike na Kikuyu word ni kurungana. Alikuwa mtu nadhifu sana. Nadhifu ina maana yeye alikuwa na kitu ya kupendeka. Akija kwa mfalme hivi tu ana kibali. Na ni vizuri wapenda tukubali tu Mungu atusaidie tuwe na kibali. Omba tu pate kibali. Yakobo ukienda mahali popote tunaona huyu mtu yuko sawa. Hata kama ni wapi. Na hii ni kitu najiombeana sana. Mungu anipe tu kibali. Nikienda anywhere nipate tu kibali. Hata wiki nasi na sote kama zangu zisionekane. Waone tu mtumishi wa Mungu, mtu anapendeka, mtu anakubalika. Watu hata interview zingine watu wanaenda. Wakati mwingine tu ni kibali tu. Na kibali si kusema ati rangi ya uso bila ukuwa demani ni kwa black, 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 black,
ama niko brown brown, ama niko lizard ulitapete. Maana watu wameenda ku very wameenda bali sana kujaribu kujibadilisha kile wanavyokaa. Kuna haja ya kubadilisha sura ya? Hata ukuwa na sura hiyo jiombe tu kibali. Jiombe tu kibali. Yaani Mungu nikienda hapo nipendeke tu na nikubariki. Unifike tu na utukufu nionekane sana. Mungu na kufike utukufu katika jina la Yesu. Amen. Sasa Daudi alipelekwa mbele ya Sauli. Sauli alipomuona akampenda sana na akamfanya mmoja wa wachukua silaha wake. Na kutoka hapo Daudi akawa anacheza kinubi. Kila wakati roho mbaya iliyoachiliwa na Mungu ilipomsukua Sauli, Daudi akachukua kinubi aicheze vizuri. Uwepo wa Bwana unashuka na hiyo roho mchafu inaondoka na Sauli anafurahi. Bwana asifiwe sana. Hatutaki kusema kuna shida kama hiyo iko na viongozi, lakini ukweli ni kwamba Daudi alipoingia kama mchukua silaha alifanyika a blessing to the whole Israel. Maana kiongozi anayeongoza watu na ashughuliwa na roho mchafu, there is no way anaweza saidia ama tawala vizuri. Lakini akiwa na mchukua silaha anaenda bali. Wajua kuna katika maono na ndoto tunazopewa, wakati mwingine tunaweza kuwa hatuna chochote kinachohitajika, lakini tunapozingirwa na wachukua silaha wazuri, wanakuja wana add value. Hallelujah. Wana add value na kusaidia kiongozi wao kupata kusonga mbele. Watu wengi wametamani sana kuwa na upako uliokuwa na Elisha. Si mnakumbuka Elisha? Alipokea upako maradufu iliyokuwa ya Elisha. Lakini vizuri kujua huyu Elisha alikuwaga ni nani. Ukisoma Samueli, okay, Wafalme wa pili mlango wa tatu aya ya 11. Wafalme wa pili mlango wa tatu aya ya 11. Jehoshafati aliuliza, je, hakuna nabii wa Mungu hapa tunayeenda kuuliza habari za Mungu kwake, ili tujue kama tutakufia jangwani, Wafalme wa tatu, kama tutakufia jangwani ama tutapata maji. Na hapo ndipo mtu fulani alisema, Elisha mwana wa Shafati anaishi katika mji huu. Na huyo mtu alimumwagia Elisha maji mikono. He used to pour water in the hearts of Elijah. Yaani sifa ya Elisha ili atakuliwe yeye ni nani? Yeye ni mtu aliyemhudumia Elijah, yule nabii wa Bwana. Alikuwa pamoja naye kama mchukua silaha. Alikuwa anahudumia mahitaji yake. Alisimama pamoja naye. Alimumwagia maji. Hii jina ya kumumwagia maji ilikuwa inamaanisha mambo ya kumhudumia. Alikuwa mtumishi pamoja naye. Alimsaidia apate kufikia katika ndoto na huduma yake aliyokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu. Mchukua silaha wa kweli anazuia, anasaidia kiongozi wake ili ndoto yake itimie, ili kazi ya Bwana isiwe mzigo mkubwa na mzito, bali ipate kuwa furaha hata kwa mtumishi huyo na kwa mchukua silaha huyo katika jina la Yesu. Sio ni sifa nzuri sana ya kwamba yeye alimtumikia Elisha. Na kile tunajua ni kwamba wale walitumika kama wachukua silaha wazuri, kile kilitokea baadaye ni kwamba Mungu aliwainua. Maana unapotumikia ama saidia mtumishi wa Mungu na uongozi kutimisha maono yao, hata wewe katika hiyo unatimiza ndoto na maono yako. Na wengi waliotumika namna hiyo baadaye Mungu aliwainua, kama Elisha tunaona akiinuliwa na anatenda miujiza nyingi na anakuwa na upako mwingi kuliko Elia aliyekuwa bwana wake ama aliyemtumikia. Vile vile tunaona wengine kama Paulo alikuwa na wachukua silaha, alikuwa na Timothy na Silas. Paulo alikuwa na Timothy na Silas. Sijui kama wewe ni Timothy ama wewe ni Silas,
Lakini ukisimama na Paulo, baadaye Mungu atainua huduma yako katika jina la Yesu. Kila Musa anakuanga na Joshua. Joshua tunajua alichukua usukani na yeye hakukutana na vita nyingi kama Musa. Uongozi wa Joshua ulifurahia amani. Ni kwa nini? Alikuwa msaidizi wa Musa. Maandiko yanasema he was Moses aid. Joshua chapter 1 and verse 1. Joshua was Moses aid. Alikuwa msaidizi wa Musa. Alikuwa mchukua silaha wa Musa. Mungu anamwambia mtumishi wangu Musa ameenda. Sasa wewe umekuwa mapea na mwaminifu. Chukua ushukani na uongoze. Every Elijah anakuwa na Elisha anayetayarisha. Na hili ya muhimu, Yesu alikuwa na wanafunzi 12 ambao baadaye baada ya kukaa pamoja naye wakamsaidia, akawa anatuma elders house to house, anawatuma elders za kwenda kuombea wagonjwa na kukemea mapepo. Baadaye Yesu alipoondoka, wanafunzi wa Yesu walichukua ushukani. Maana unapokuwa ama bearer, hasa wewe unakuwa mentored. Yule kiongozi wako anakuwa ni mentor. Na wewe unakuwa a disciple or a protege. Protege. Mtoto wa wa mentor anaitwa nani? Anaitwa protege. Hiyo ni neno la nguvu. Lakini kwa nini a disciple or a learner or a follower? Ni muhimu sana. Watu wote wa Mungu waliokuwa wakubwa walikuwa na wachukua silaha wao. Na kwa hivyo Mungu anatuita kila mmoja wetu tuitike mwito wa kuwa chukua silaha, tuwe tayari kusimama pamoja na viongozi wetu kuwasaidia na kuwainua juu na kuwalinda na kuhakikisha kwamba wametimiza maono walioitiwa na Mungu katika jina la Yesu. Mungu na ainue katikati yetu washirika wengi walio committed na walio devoted katika na walio tayari kuchukua majukumu na kusupport viongozi ambao Mungu ameleta, wawasupport kwa maombi, wawasupport kwa maneno ya kuwatia moyo, vile vile kifedha, vile vile katika hali ya kupatikana katika wanapohitajika. Na elekea kumalizia, nataka tuone picha ya wachukua silaha waliokuwa kwa Biblia. Kulikuwa na wengi. Moja, katika hiyo Samueli wa kwanza 16 ayake 21 tunaona Daudi kama mchukua silaha wa Sauli, na tunaona vile alivyomhudumia Sauli kwa njia ya kucheza kinubi. Wa pili ni yule tulisoma habari zake, mchukua silaha wa Jonathani, Samueli wa kwanza 14 aya ya 6 mpaka 13. Mwingine ni yule mchukua silaha wa Abimelech, mfalme anaitwa Abimelech alikuwa na mchukua silaha. Waamuzi mlango wa 9 aya yake 45 mpaka 40 ama 55. Judges chapter 9 verses 45 through 55. Abimelech huyo alikuwa mfalme na ameenda kukamata mji unaitwa Thebesi. Na alipoinama pale kwenye ngome akisha moto ili watu wote wafie kwenye ngome, hapo ndipo mama aliyekuwa kule kwa ngome akaguza ile chilo ya kusaka na ikagonga mfalme na ikavuja fungu lake la kichwa. Na hapo ndipo aliambia kuchukua silaha, chukua silaha yako panga wako unikate nayo nife nisiseme nimeuliwa na mwanamke. Kwa nini mchukua silaha huyu alipata kumuua Abimelech aliyekuwa kiongozi wake? Hasa kile alikuwa anafanya ni kuondoa aibu kwa kiongozi wake isisemekane ameuawa na mwana mke. Maana ni aibu kubwa sana kwa mtu ambaye ni amiri jeshi mkuu. Sitaki kusema wanawake tuwadharau, hapana. Lakini kwa vita, amiri jeshi kuuawa na mwanamke ni great shame. Na sasa mchukua silaha wa kweli anahakikisha there will be no shame on my pastor. There is no shame on my leader. Hakutapatikana aibu. Hakutapatikana aibu. Hakutapatikana aibu kwa kiongozi wangu katika jina la Yesu. Wakati mwingine, na sijasema hivyo kwa mchungaji Charles, lakini wakati mwingine watu wameitwa na Mungu kabisa wanakosa kuwa na wachukua silaha waaminifu. Unakuta mtu maisha inakuwa magumu
majukumu magumu sana kwake, mpaka wakati mwingine akienda kuomba haombei watu, anaombea shida zake, anaombea matatizo yake, maana ni mengi tu. Na wewe unayesema mimi ndio mchungaji ananiombea, kumbe hakuombei. Situfanye hivi, si yeye tusupport yeye na kila kitu, ili akienda mbele za Bwana hana mahitaji yake ya kuombea, ila mahitaji yako ndani ni ya kanisa na watu wa Mungu. Si yeye anaweza kuwa mzuri? Anaweza kuwa mzuri. We will support him. Ndio kuna wachungaji wengine anaona wengine wenye kanisa kidogo kanatembea na nani, yeye kitembeaga kwa miguu. Maka anashindwa, kwani si kuitwa vizuri? Kwani ni kwamba anaitwa vizuri? Kila labda amekosa ni wachukua silaha. Ingawaje kuna watu nao wenye tamaa, anapenda kwa mambo yote makubwa ije wakati moja. Lakini si wale wachungaji Mungu alitupatia na viongozi aliyetupatia si wa namna hiyo, ni watu wako tayari. Muziko wao ni kazi ya Bwana. Na sisi tunastahili hali kadhalika kushughulikia mambo yao. Unapokuwa kutafuta zawadi nzuri na upelekee mchungaji wako, usihumpelekee sababu usipopeleka atarara ja, hapana. You are honoring the grace, you are honoring the anointing. Na wajua niliona katika maisha yangu katika utumishi, kuna wakati watu wakatembea waje waniletee mavitu, hawa wakienda unakuja mtu ananiambia mchungaji nataka uniombee, nimelala ja. Sasa na mimi napata nguvu ya kuomba, namuombea. Halafu kama vile James inasema, narudi na hapo ndani, naambia mama huyu mtu lazima tuwe part of solving his or her problem. Tunachukua hizo vitu tuliopewa baadhi, tunaweka, tunamwambia tumekuombea, Mungu atakusaidia. Lakini your miracle begins here. Your miracle begins where? Here. Anapobeba kafurusi hako akienda huko, anajua shida ya sasa sina, sasa nashughulikia mambo ya kesho. Na hilo anajua ni mtumishi wa Mungu alifanya hivi. Inakuwa furaha kubwa sana. Amen. Lakini sasa wakati mwingine we are not so much empowered, mtu atakuja tumuombe maombi na tumwambie enda ukutane na muujiza huko mbele. Mwambie jirani, wewe fanya kitu kama mchukua silaha, ili tusiwe tunaambia watu wakutane na muujiza wapi? Wakutane nayo hapo. The miracle starts here. Hata nilisikia kisa a comedy ya Nigerian. Nilipenda hiyo comedy. Mtu ameenda kuomba na kuna mambo very very serious. Mwingine ako in the same prayer hall na yeye anaomba 1000 naira. Naira ya Nigeria iko na thamani ya chini kuliko Kenya shilling. So alikuwa anaomba pesa kidogo sana na anaomba at the top of the voice, Mungu nipatie 1000 naira, nipatie. Na wewe unaomba mambo serious, unaomba pole pole. Unasikia kuna confusion hapo katika hiyo maombi. Sasa alikuwa anakilia, pigia kwa mfuko akatoa kilio yake. Kamuongoa kumwambia, shika hii, maombi yako imejibiwa, enda nyumbani kushukuru Mungu. Enda kushukuru Mungu, enda, usiombe tena, enda kushukuru Mungu. Naye huyu anarudi anapiga magoti anasema, God, as I was telling you, na anaendelea na maombi yake. Some of them ni vizuri kukuamua jambo zingine. Yaani zingine unakuamua tu, kama una mambo serious unaomba Mungu, si ukuamue jambo hii ya kumahitaji kidogo kidogo, waambie enda kushukuru Mungu amekutana na jambo. Si wewe unataka tu na umepata, enda kushukuru Mungu. Wewe unahitaji nini kitu fulani? Alafu sasa wewe unabaki na mambo serious pamoja na Jehova. Haleluya. Amen. So huyu mtu aliokoa kiongozi wake na akamkata na upanga akafa, na ikasemekana Abimelech aliuawa na mchukua silaha wala sio mwanamke. Mchukua silaha mwingine ni wa Sauli. Sauli alikuwa na wabeba silaha wengi, si Daudi tu, alikuwa na mwingine. Samueli wa kwanza mlango wa 31 aya yake ya 45. First Samuel chapter 31 verse 45. Na vile vile ukisoma mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 10 aya yake ya 45. Huyo mchukua silaha wa Sauli alikuwa na Sauli vitani wakipigana na Wafilisti. Na vita ilipochacha, Yule Sauli akajeruhiwa na inaonekana kama ni majeraha kidogo. Na mchukua silaha Sauli akageukia mchukua silaha akamwambia, "Chukua upanga wako niue." Na maandiko yanasema the armor bearer was very terrified. Aliogopa sana. He was so afraid. Maana alifikiria, kiongozi wangu anasema ni muue, na jukumu langu si kumuua, ni kulinda yeye na kutunza yeye. Aliogopa kabisa. Labda alikuwa na mawazo anaweza kuchukua kiongozi wake
amwekelea kwenye mabega atoroke na yeye. Labda ndio vilikingia huyo mabea. Hakuona kama kiongozi anafaa kufa. Lakini Sauli alipoona mabea na zubazuba hataki kumuua, alichukua upanga wake akamgusa chini, akajichoma nao akafa. Mchukua silaha alipo na kiongozi wake amekufa. Hata yeye alisema, sasa mimi maisha yangu yote imekuwa ni kusaidia huyu leader aendelee. Na sasa leader ameshindwa. Hata yeye aliagusha upanga wake akaulalia na yeye akafa. Na hiyo inaonyesha the commitment of a true amabear. Amejitoa his heart and his soul. Anasema huyu mtu hata shindwa kutimiza maono na malengo aliyopewa na Mungu so long as niko alive. Kama niko hai atatimiza maono. Very important. Na wamusha yule wa Goliato, hata Goliato walikuwa na kusukua silaha wake. Samueli wa kwanza chapter 17 and verse 7. First Samuel chapter 17 verse 7 na verse 41. Hebu nitaje machache tu kuhusu functions ya true amabear. Ya kwanza, a true amabear provides strength for his leader. Anapea kiongozi wake nguvu. By his very presence, a true amabear always display and produce an attitude of faith and of peace. Na nikizoni kujiuliza, mimi kuwepo kwenye kanisa hili, kuwepo kwenye ushirika huu, kuna vile kunatia kiongozi wangu nguvu. Kunafanya yeye asikie kwamba atafaulu maana nipo. Kuna mambo kadhaa hapa ninataka kutaja ambao haitii kiongozi nguvu. Jambo la kwanza ni kutopatikana kwetu kwenye ushirika. Kutopatikana kwenye Bible studies. Kutopatikana kwenye services. Kutopatikana kwa mikutano ya revival. Na hiyo mikutano yote imepangwa kwa ajili ya kujenga masilahi yako ya kiroho, kukuimarisha kiroho. Hiyo ni baadhi ya malengo aliyonayo kiongozi wako. Yakobo anataka watu waimarishwe kiroho, nataka watu wajengwe. Wanapokosa kupatikana kwenye mikutano, hiyo haitii kiongozi wako moyo. As a true amabearer, be available in the name of Jesus. Mbona mnasema imani ndogo kama hamuamini hiyo? Jambo la pili halikutii moyo. Unapokosa kutoa fungu zako za kumi kwa uaminifu na sadaka za aina mbalimbali, hiyo haitii kiongozi wako nguvu. Maana hizo mali ya fungu za kumi na sadaka ndio zile zinahakikisha kuna vyakula vya kutosha katika nyumba ya Bwana, kama vile Malak aliangiza, leteni zaka kamili ili kupatikane chakula katika nyumba yangu na mnijaribu katika hii kama sitafungua malango ya mbinguni. Atrua mabela anasimama na maono kwa kutoa fungu zake za kumi kwa uaminifu na sadaka za hiari. Vile vile atrua mabela anasimama na shughuli za kanisa lake, ikiwa ni fundraising, ikiwa ni project, ikiwa ni other activities, unahakikisha kwamba unahusika. Wakati mwingine inakuwa ngumu kwa mchungaji kujua nani atafuata akiona wale watu waliokoka siku nyingi hawana commitment. Wakati mwingine inamsumbua na hata lack of involvement. Unaona mtu ni kama huyu mtu is not involved. Hakikisha in this church were involved this somewhere. Siri vizuri hivi. Wakati wengine ni wa praise and worship, thank you very much. Wengine ni wa choir, thank you very much. Wengine ni ushering, thank you very much. Wengine ni masemazi na wazee wa kanisa na wachungaji, Mungu awabariki sana. Wengine ni walimu wa Sunday school. Wengine ni viongozi katika level mbalimbali. Wewe tafuta kitu gani utafanya? Na ukifikiria ukigundua ile yako ni gani, mwambie mchungaji, mimi nimejichagulia nitakuwa nikifanya huduma hii. Hallelujah. Ili kusiwe na mtu anakaa idle. Jambo la pili. Mchukua silaha wa kweli anastahili awe na heshima kubwa sana na kiongozi wake, na vile vile amkubali kiongozi wake, akubali utu wake na jinsi anavyofanya mambo. Na katika hiyo yote bado aendelee kumsupport ili afikie his God given objective. Na hii tunaona katika huyo amabear iliyokuwa katika Judges chapter 9 verse 54. Jambo la tatu. Atua amabear anastahili atafuta kujua mawazo na mipango
na makusudi ya kiongozi wake. He should know the thoughts, the intentions, and the plans of his leader. Na ikiwa itawezekana, kiongozi ama viongozi wanastahili waandike maono yao iwe wazi, ili wale ambao ni wachukua silaha wapate kuelewa. Maana imesemekana kwenye kanisa 20% ndio wanahusika kwenye kazi ya Bwana kikamilifu. Na hii inaeleza kwa nini kazi ya Bwana inaenda polepole. Kama kanisa linawatumia watu 20 ndio wanafanya kazi yote, hao wengine 80 wanakuwa joylighters, wanaenjoy tu service, wanaenjoy tu kanisa hiyo na hawamsiki. Sasa kama tuko watumia, ikiwa kazi tutatia watu 20, hiyo kazi haiwezi kwenda kwa haraka, itaenda polepole. Si mungependa kazi ya Mungu iende haraka? Si wote tuhusika katika jina la Yesu. Hiyo ni kumaanisha at least tuwe na watu 20 wadhaifu, lakini 80% wao wanahusika. Si watu 80 wakiambiwa wapende watu 20, si watabaga vizuri? Si hata mmoja hapendi mmoja mmoja, mnaona? Lakini sasa formula ikiwa ni 80 hawafanyi kazi, 20 wanafanya kazi, lazima iwe ngumu. Mungu atusaidie sana. Ama pia na lazima akubaliane na anyenyekee chini ya kiongozi wake, akitambua hakuna uongozi isipokuwa ule umewekwa na Mungu. Romans 3:1. Ni vizuri kujua kiongozi wako ameitwa na Mungu, ukubaliane pamoja naye na unyenyekee chini ya mamlaka yake. Maandiko inasema in the book of Numbers chapter 12 verse 1 to 8. Vile Miriam na Aaron wakati mmoja wameinukia mtumishi wa Mungu Musa aliyekuwa kiongozi wao. Walikuwa anasema Musa ameitwa na Mungu ama tumeitwa wote. Na tena wakadiscuss mambo ya mke wake kwa njia iliyokuwa negative, na Mungu hakufurahi hiyo. Katika fasi ya 8 alipowaita wote pamoja aliwauliza, "Mbona hamkuogopa kunena mabaya kuhusu mtumishi wangu Musa? Mbona hamkuogopa kusema mabaya?" Na ndio tunaona hapo Miriam baada ya kufunikwa na wingu akitokea, alikuwa na ukoma kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyama wa mguu. Naye Aaron hakutendeka kitu. Watu wanasomaga hiyo inawachanganya, inasema Mungu alipandi si Miriam akaacha Aaron. Ukweli ni kwamba Mungu hajichanganya. Aaron alikuwa amevalia naivera. Alikuwa ndiye kuhani wa Mungu wa siku hizo. Ikaeke kakabu ya Bwana ilikuwa juu yake, haige mgonga. Lakini soma maandiko, siku ile aliritaya. Na haku ritaya sababu alikuwa mgonjwa, retirement ilifika. Alipo ritaya, maandiko inasema the same day ndio alikufa. Musa alipotoa the priestly garment, ile hasira ya Mungu ilikuwa imekaa juu yake, ilimwanguka, ilimgonga na akafa siku hiyo hiyo. So, si vyema unena kinyume na watumishi wa Mungu, maana ukifanya hivyo unaweza pokea adhabu ya Bwana. Psalms 105:15 inasema, Psalms 105:15 inasema, hakuruhusu yeyote awatese kwa ajili yao, alikemea hata wafalme, alikemea wakuu akisema, touch not my prophets, touch not my anointed ones, do my prophets no harm. Bwana asifiwe sana. Atua mabela anastahili kuwa mtu amejaa nguvu, so that kiongozi wake anaweza paka mahali pa kuegemea wakati the going gets tough. He should have, he possesses endless strength, so that he may give a shoulder of leaning on for his leader, particularly when things are tough. Nataka kusema, simama na viongozi wa Mungu namna hiyo, Jehova Mungu atakubariki. Mungu anapokuita katika kuwa mchukua silaha, hii ni jukumu la muhimu sana na ni vyema kulitekeleza. Mungu atusaidie kila mmoja wetu kukupa nafasi ya kumwalika Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza omba nyuma yangu kwa sauti, Bwana Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi na nimesikia neno lako siku ya leo, natubu dhambi zangu na kuziacha, na ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunipenda na asante kwa kuniokoa. Kwa jina lako Yesu,
naokoka na kuamini. Mungu akubariki sana. Kama basi umefanya uamuzi wa kumpokea Yesu, tafuta kanisa la kiroho iliyo karibu na wewe mahali unapoishi. Na kama unaishi maeneo ya Kitengela, tuko kwenye eneo la Chang'ombe, kanisa la Worldwide Gospel Church, na umekaribishwa sana kuja hapo ili tukusaidie katika maisha yako ya wokovu na jinsi ya kuendelea kukua katika imani yako. God bless you. God bless you. Amen.